Huku ukiwa umesalia mwezi mmoja kabla ya wakaazi wa Kibra kupiga kura na kumchagua mbunge wao, wawaniaji wa kiti hicho kwenye uchaguzi mdogo wa Novemba 7 wamekuwa mtaani humo wakijaribu kunadi sera zao kwa wakaazi, masuala ya ajira kwa vijana, ufadhili wa elimu kwa watoto maskini na kuimarishwa kwa usalama ni baadhi ya masuala yaliyojitokeza katika kampeni za leo. Kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi akiwa ameandamana na mwaniaji kiti cha ubunge katika eneo la Kibra kwa tiketi ya ANC, Eliud Owalo, walijumuika na waumini wa kanisa la Friends Ngong Road walikoombewa na kasisi wa kanisa hilo. Viongozi hao walichukua fursa hiyo na kunadi sera zao kwa wakazi wa Kibra. And we need to show the country that our democracy has matured. Let us not elect leaders based on the amount of money that they dish around. IBC knows that their credibility is at its lowest. So it is important that the IBC rises above any form of manipulation. Mbali na ANC, viongozi wa chama cha ODM walikusanyika katika kanisa la Voice of Salvation, eneo la Katwekera, katika kuinda kura za wakaazi wa eneo hilo ambalo ni sehemu ya Kibra. Walikuwa hapa kumsindikiza mwenzao Imran Okoth ambaye ni mmoja wa wanaowania kiti hicho cha ubunge. Ikifika wakati wa uchaguzi, kila mara tunaletewa viongozi. Huyu ndio mzuri, huyu ndio anaweza tupeleka mbele. Mimi nataka niwaambie wana Kibra, tulianza mtindo 2013. Hiyo mtindo lazima iendelee wana Kibra. Chama cha Jubilee ambacho kimeweka matumaini yake kwa mgombea wake McDonald Mariga kilijitosa katika mitaa kadhaa, huku Mariga na wenzake wakijihusisha na shughuli ya kusafisha mtaa. Uchaguzi huo mdogo wa Kibra imewavutia wawaniaji 24. Kwa sasa umesalia mwezi mmoja kabla wakaazi wa Kibra kupiga kura kwenye uchaguzi mdogo na kumchagua mbunge wao. Kiti cha ubunge Kibra kiliachwa wazi kufuatia kifo cha mbunge Keno Koth mwishoni mwa mwezi Julai. Sharon Baranga, NTV.